Msamaha. Babe, Bona huku ni pair hazi, sidiyo? Sikiza babe. Si unajua dudi yangu inakuaga na vikapu. Sasa unaona hiyo hang. Si yenye unanipeanga babe. Hiyo hang ni ile ya kuhangi guo babe. Si unaelewa babe? Hapana babe. Uja, ni nini babe? Niondoke. Acha kuniacha babe. Sasa ukinia, sasa babe, hebu angalia. Hii ni msimu ya baridi babe. Si unaelewa? Hebu niambie sasa uniache. Na kuanga na majaketi tano, sidiyo babe? Arafu uniache. Babe usiniache tafadhali. Si unajua mimi nakupenda babe. Mimi nakuacha. Usiniache tafadhali. Mimi nakuacha. I love you babe. Please. Ndio nakupenda. Arafu unataka kuniacha. Siwezi wabe wakubali. Hii ni jacket ya gapi babe? Hii ni ya 4 nilivaa babe. Sasa unadhani nani atanivulia babe? Babe pole, babe kuja. Babe. Kuliwa nao. Acha kuniacha. Sema kimeumana. Bwana, kazi yake ni kubaya wasichana huku. Hata waezi ambia tiario wako. Kwenda kuenda na huko. Oyo oyo rakije kaone kema. Nalele yangu ergeta leto akigire na kareko. Utire wito gato mama weza keita maidori. Biza muka. Babe nini unanifanyianga hivi? Babe kwa nini nawe ulifanya? I love you babe. Mimi nilikuwa nimekupenda hoya yote. But you kwa nini unanichezea? Babe sitawahi rudia tena. Unaona hizo message babe? Nitawaambia wasikuwa ananitumia hiyo message tena. Sikatai. Sawa babe. Sikatai babe. Babe lakini kwa nini hata unaona kama sijui kusoma unaniambia tini hang? Hiyo babe ilikuwa ni hanga. Nilisahau kumpea ilikuwa kwa kivikapu yangu babe. Si unajua dudu yangu inakuwa na vikapu. Unaona hata hizo vikapu? Nitaenda kuziondoa. Lazima nitaziondoa. Kazi hizo zitafanya nitupe bome yangu. Nitaziondoa. Babe na mimi. Ndio kabisa kimoja na kupera last one. Sawa? Babe sitawairudia tena. Utawairudia. Unaona? Hata madem sitakuwa na beba siku hizi. Utakuwa na kimkikuona ukibeba. Uende kabisa na usiwairudi kwangu. Sitawai beba tena. Sawa babe. Babe toda home. Asante. Sawa. Sitoni kwa adili. Sawa. Sawa. Muikari wa muteine oi yoi dabweli agake tiga newe nawega wako.